Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko kwenye lifestyle innovation. Hebu angalia hapa uone hapa. Angalia kwa macho yako mwenyewe. Haya, kuanzia hapo mambo ya innovation. Haya, unaiona Tanzania hii hapo, umeiona nadhani lifestyle innovator. Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko kwenye hiyo kitu. Basi jiunge na channel yangu Masunga John hapo.